The guest is here. And na tutaifanya style ya Joy. Joy says guest anajintroduce, anajipea maua yote. Anajipea sifa zote, anajimiminia sifa. Welcome to the set, bro. Asante sana DJ Fennel. Me forever nyemeni host fiti. Kwa majina naitwa aka Adino, aka Adino Maweng, aka Adino Mambombaya. Adino Mambombaya. Yeah. Ndio jina yangu. Lazima ungemalizie hivyo Mambombaya. Lazima Mambombaya, lazima pale. Kaka, muziki kuna jamaa juzi ule Kidistortion pale Costa akasema muziki hailipi. Labda ndio imlipi. How's business? Labda ndio imlipi. Nikisema business music wise iko poa. Ina depend kama uko na management. Juu nikianzaga peke yangu nilikuwa na struggle sana. So haujui ins and outs za kufanya, yani hujui kitu utafanya. Sasa lakini wakati nilishikwa na Brown Records, sasa nimeanza kuona at least kuna mafruits kidogo. Ushajua unapita hapa, unapita hapa. Kuna watu wanakudanganya hapa, kuna wengine watakushika mkono hapa, vitu kama hizo bana. Sasa umesema ukianza, hiyo kitambo ni lini? Nilianza kitambo. Nilianza kuimba niliona niko na interest, ya kuimba nikiwa mdogo class 3, class 4 huko. So nilikuwa tu napenda brothangu ngoma zake, azinaenda kuzisikiza, tunasikiza naye akienda mahali anachia radio na cheza nayo. Fast forward tukafika high school, nikaanza kuandika tu mistari. Tunaperformia watu, nini watu wana nice, ukienda kaka event tumdem tuna nice, unaanza kuona bethe hapa kuna kitu niko nao, alafu pia watu wakaanza kuniambia unaona. So nilikuwa na ile passion sana. So nikaanza tu hivyo kwenda kwa gigs, alafu nilianzia kwa kanisa. Unajua watu wengi waanza kwa kanisa. Mimi nilikuwa mtu wa PCA, wazazi wangu ni wa church. Alafu mnakuja tao. Sasa tukaanza kwendaga jam session. Hapo unapatiwa time uperform ama unaambiwa kama kuna mtu akona talent ajitokeze. Nikaanza kujitokeza hivyo polepole tu hivyo. Nikakuwa niki struggle nao until nikapatana na Brown Records sasa. Unajua kuna place umesema ulikuwa unapenda kusikiza ngoma za bro yako, nikashanga bro yako ni msanii ama ni vile anapenda muziki. Sasa niko na bro yangu Mbigi. And sasa unajua bro Mbigi ndio mtu look up to in life. So and alikuwa ananiintroduce kwangu. Mimi nachana miaka kama 5-6 hivi. So ndio alini school kidogo kwa muziki, alikuwa anapenda marege, anapenda hip hop. So ikabidi nimepick hizo habits. So nikaanza tu kuandikanga tu polepole. Did you have the ulikuwa na type fulani ya muziki unapenda, maybe hip hop, maybe sasa unajua pale tu zoda tu lege nini? Hapana. Okay, mimi nilianzanga na sana nilikuwa nasikizaga Homboys radio. So nilikuwa nasikiza show ya ilikuwa inaitwa The Jump Off. So nilikuwa nasikiza ma local na ma hip hop sana. Alafu sasa na reggae juu ya mzabra kidogo bro yangu Mpigie. So nilikuja tu niki appreciate all types of music as na grow. Sasa zingine mimi upenda kuuliza vitu personally nimepitia, like your family walikusupport ama wanakuambia muziki. Hapo dangu aliniambianga kitu funny, aliniambianga alikuwa na version yake ya kitu alikuwa anataka nifanye. Kaniambia ma DJ, hebu kwanza niambie DJ ameoana. So familia yako ilikusupport ama it's? Alinisupport. Nakumbuka kuna time nikiwa nasomea kampo nikapata mashida kidogo za health. Nika drop out. So mzaya aliniuliza unataka nini. Nikadai nataka kwenda Homeboys radio, DJ school, so si radio. So akanilipia. Bro yangu ndio alikuwa ananipush. Sister kwangu pia alinipa hiyo support sana. Mahali tu kidogo ni message ya muziki ndio kidogo walikuwa na wanadai safisha hata tukiwa mahali mtoto anaezaona, mamako anaezaona, ni ana. Lakini kaambia pia msikue serious sana. Hii industry inatakaga unacheza pande zote. Then kidogo ukajipata kwa Brown Records. Nikajipata kwa Brown Records sasa. Sasa hii umejoin lini? Na imekusaidia vipi kwa muziki pia? Na ni kitu gani unaweza pinpoint useme being on a record iko na advantages hizi na hizi? Brown Records nilijoin last year August. But tulianza operations October. So, before that, sikuwa nafanya vitu professional. Na hiyo ndio sisi mavijana na wasihi. Mavijana wengi, wase wengi wako kwa hii industry yetu. Tunafanyanga vitu kimandazi, unacheki. Ukiitwa show, hata ulizi down payment, ama kuna nini, wewe unaendaga tu, unacheki. So, Brown Records imenisaidia kujipanga. Kujua yani naingia session hii wiki mara ngapi. Kama ni shoot, tunafanya mara ngapi, ama tunafanya kutoka hii time to hii time, tunafanya na hoi. Tunafanyia hapa. So unaona, as in kama ni mziki unaget ku, unakuwa na ile patience yani, unasikiza mziki yako unafaa kuimprove mahali. Hii time nyingine manzo uliko unaendanga before urecord producer before uko assigned unaenda anakuambia ni aje kwanza ni do kitambo anze kwanza kurekoda na kupigia story na kama 2 hours unacheki so unakuwa exhausted na kana mziki yako karibu 3 weeks 4 weeks hajaifanya kitu. So nilashukuru sana kukuwa assigned na kuweza kuwork na watu tuko na the same goal. So hiyo ndio ile kitu tunaweza sema nili notice difference ya artist assigned na artist assigned. Ukiwa na team behind you mtaenda haraka. Ukiwa solo utatake time sana. Ile muziki inakuwa sana ni growth ni business sasa inakuwa ni na focus na kama biashara sasa. Kama biashara sasa unachukulia vitu serious kama ni kufika unafika on time, kitu wa mahali unajiconduct vizuri, unajua kuna mafans na kuna watu wamekelea doini wanataka kuona mazao. Kuna hii trend yu hapa in Kenya. Vitu kama unapata previously tumekuwa na ile genge tone. Tumekuwa na hii ndio hii Abanton sasa. I'm sure you believe me kuna kitu kingine na kuja next. What's your thought of vitu kama hizo like Abanton and are you okay with that? Kuna muziki pia umefanya Abanton ama unapanga? Acha niseme kila mtu kwa life you grow. Labda tu kitu hai growing ina dead. So in life I think ukuzaliwa kitoshana hivi sana. So lazima uanze ukiwa mdogo. The same hata muziki lazima ianze na hii style yenye tusemeni kama ni wazazi wetu walianza nayo. Alafu watu wao rebel. Anasema hii hata iwezi ni slow. Okay, baby tunaenda. Okay, sasa wakachukua inakuja na kwa ni Abanton. Sasa the more tenda hivi kuna tu wase wengine crop ya watu hata kama si wa young ama kuna wase hata utasema pia hii style imekuja sana acha utafute style nyingi. Unajua pia stingo hizi shindana na stingo moja. Ndio. Leo sasa nyingine unapiga kwenda rada. Lazima una change bana ndio kitu ibambe bana. Kwa industry sasa ni msanii mgani unasikia na anafanya kazi ndio inafaa? Swali ni ngumu. Kenya kuna tabu. No, ni wengi lakini nataka top 3. Watatu wenye una feel wanaekelea muziki vile. Kuna vile umesema huo host Uji anasemanga artist ajigambe wacha nianze na mimi. Sawa, mimi jisikia sana. Anapenda ngoma zangu, anapenda pia vile nafanya mambo yangu na Brown Records na vile tuna grow. That said we na mwingine number 2, number 2 acha lazima ni mention nani. Acha tuingie hip hop tuseme wa Kidinana wanafanya kazi poa sana. Wameweza ku shape culture. Nduzi zote za mtani. Mimi nimetoka 44 Thika Road, Roysambu huko kote. So tunasikiza ngoma zao kwa manduzi, wasi wakiona nduzi unasikia nini ngoma zao. So ni moja. Watu wengine wao lazima tu ni mention artist mgani? Artist wa Abanton. Hapa sasa ndio shida iko wallahi. Okay. Acha ni mention nani? Kuna watu wa mtaa. Sijui kama wasikiza. But kuna Dollar Weed King. Huo ni artist naweza sikiza. Nani mwingine? Manzi sasa nimechanganyikiwa. Umenipata off guard hapo. Wallahi sijui ndio sema. Umenipata off guard. Wacha nifanye ikuwe rahisi. Nifanye ikuwe rahisi. Ni msanii mgani? Kenya. Tuanze home. Unaweza taka sana ucollaborate na yeye. Wawili. No, give me two. Wawili. Naweza taka collabo na Nyashinski. Ni mtu nimeona amegrow fiti na nimeona muziki yake jani yake na anakaa tu msemi fiti. Kaikuwa na mambo mob. Kuna jamaa anaitwa Abbas Kubaf. Yeye ni mtu nasikia tu hiyo jina. So tunaweza fanya vitu kali na yeye na tukashikana na kwa msemi interesting sana. I'm sure mtu anasikiza vizuri wale wasanii unataja na anaweza tell muziki yako ina soundaje. Pia ni wale wasanii nimekuwa nikisikiza keenly content yao. Kenya wanasema. Future plans? Future plans tumeanza fiti na Brown Records, tumesikia tumeanza last year October hapo. So tusha shoot video moja kali sana. So na tumetoa album inaitwa Mali Safi, iko na more than 5 songs, 6 songs, iko kwa all streaming platforms. Wow. Tunataka kuendelea ku rise, tunataka kuja kuchallenge watu kwa hii industry. Na nataka watu wa keep their eyes kwa Brown Records. Tunafanya big time things. So wataniona Adino jina kubwa, Adino Mambombaya. Hii muziki ukitaka kupata watafute wapi? Mnaweza nipata all streaming platforms Adino, YouTube, Spotify, Boomplay, zote tuko hapo. FB niko pale Adino Mambombaya. Hizo zingine zote Adino. Official ni msanii niko hapo. Waende pale YouTube wa subscribe kabisa. Wa subscribe manze, wa like na make sure ame comment jo na msupport muziki na tunakuja na ubaya. Mtu anataka collab afanye nini? Tunataka collab I hit my manager and acha namba za simu ama ingie pale YouTube. Tumekaa tu naye hapa kwa hii area anasikiza ama akuje DM. Ama ni DM lakini asilete mambo mingi. Ndio strictly biashara. So it's lazy and then hapo follow this guy bana. Enda subscribe, muziki yake share. Wale mabestaji hawaja watch interview leo waambie Monday tutakuwa live tena wa watch. Ndio kila mahali. Shukrani kwa kuja blog. Mimi nimefurahia DJ Fennel sana. Nimesikia ndio Fennel ndio kumaliza kufinish kumalo. Asante sana tunaisho inaweza. Big up mazee kila YouTuber na mtaani 44. Kuna mtu kwa taku big up. Big up tu wazazi wangu, kila mtu, familia yangu yote na crew yangu yote ya 44. Nawapenda sana. Hiyo ni duty yangu. Mkiona 44 pia mnanisalimia. Finish. Na before nisahau Brown Records producer pia kwa hapa na big up anasikia. Afro Mike. Ndio. Ukitoa ngoma nyingine, project nyingine, hapa ni home. Hapa ni home. Manzana nimefurahia vile meni host. God bless times 10. Amina. Amina.